Aren't you feeling proud? I'm thinking that what we're doing, we're going to have a group of WhatsApp. Akuwa naongea na Bandana, akuwa naongea na Spizzo, but yeye akuwa anajua. Watu wanajua sisi mimi. Hey, chill. Yes. Chill. Chill. Akuwa anajua. So all along. For real. Nice. Yeah, awesome. Ndio wote mwenye nakubali ama nakataa. Watu wanat confuse mimi na umsee lakini. Atafanani bwana mimi ni handsome bwana mimi kuna pesa bwana. Mimi nataka fit bwana. Akuona kama hivi wewe. Fanya hivi. Nataka tukubaliane hapa, si ndio? Wanaagi nani handsome kuliko mwingine, si ndio? Ayuma ali ukue ama si ndio? Ayuma chakue. Ayuma tumalizie. Tutapigana bure hapa. Sasa before hapo sasa. Ngoja. Ni competition. Tunajua nani ni loser na nani winner. Sasa ngoja. Guys niko na swali hapa. 2017. Ngoma tatu zilikuwa hit song. Ulikuwa na ngoma ya Arrow Boy. Mnajua digi digi? Yeah. Alafu mnajua kidege. Yes. Nani aliimba ile ngoma? Ile ya kidege na Arrow Boy. Aliimba ama waliimba? Ngoja. Ngoja. Kidege mlisikia vizuri. Niko juu kama pilot. Yeye mnajua ngoma? Eh. Nani mnampenda kwa ile song kwenye wale wasio tatu? Nani? Sema. Shout. After hiyo ngoma mnajua ngoma ni penamba. Nani handsome? I'm choosing all of them. Like it's possible. Like good things have come in three today, yeah. And like I'm spoiled for choice and everything. Oh, really? So I'm choosing all three. There's no competition. But kitu kingine pia, I'm nothing without him. Yeah. Yeah, of course. Now I want to talk about you guys working together because you guys kind of remind me of like a young like Migos, but like you know a bit like the.